Hapa nchini Kenya unapopita mitaa hii yenye hawa dada wanaojiuza miili yao, ukianzia na Kayole, picha ya kwanza inatuonyesha picha nzuri kulingana na Kayole. Ukienda katika picha ya pili inatuonyesha overview katika CBD yetu ya hapa Nairobi. Unapopita mitaa hii kuna mambo kadhaa ambayo itakukumba. Jambo la kwanza, utapatana na wezi, utaibiwa vitu vyako ambazo uko nazo. Hapa nchini Kenya unapopita mitaa hii lakini utapatana na wadada wanaojiuza miili yao. Ndio unapoenda na wao utaenda upate na Kayole ya kwanza inatuonyesha picha nzuri kulingana na Kayole. Ukienda katika picha ya pili inatuonyesha overview katika CBD yetu ya hapa Nairobi. Unapopita mitaa hii kuna mambo kadhaa ambayo itakukumba. Jambo la kwanza, utapatana na wezi, utaibiwa vitu vyako ambazo uko nazo. Wengine watakuja kama wanataka kukuuzia, lakini utapatana nao watakuiba. Wengine unapoenda na wao utaenda upate umepora mali yako na vitu vyako. Hapa nchini Kenya unapopita mitaa hii yenye hawa dada wanaojiuza miili yao, ukianzia na Kayole, picha ya kwanza inatuonyesha picha nzuri kulingana na Kayole. Ukienda katika picha ya pili inatuonyesha overview katika CBD yetu ya hapa Nairobi. Unapopita mitaa hii kuna mambo kadhaa ambayo itakukumba. Jambo la kwanza, utapatana na wezi, utaibiwa vitu vyako ambazo uko nazo. Wengine watakuja kama wanataka kukuuzia, lakini utapatana nao.